Leo nataka nishughulike sana na issue ya majina. Sema jina. Yamkini jina uliloponalo hilo ndio chanzo cha kufeli kwako, ndio chanzo cha kushindwa kwako, ndio chanzo cha kuanguka kwako. Amen. Ndio chanzo cha kuchelewa kwako. Asa natamani sana leo nishughulike na hilo jina, alafu niliingize kwenye mpenyo ili uanze kufanikiwa. Hello. Nataka ujue jina limebeba maana ya kitu na kitu chenyewe alisia. Nataka uelewe kabisa. Nataka ujue unapokuwa umepewa jina la namna yote ile, maana jina hilo ndio litakalo tafasiri maisha yako huku duniani. Kwa sababu jina la mtu ndio kitu alisia, ndio kitu chenyewe. Jina lako litakutambulisha wewe na litatambulisha kila ambacho unakifanya. Amen. Hello. Ndio maana leo natamani nishughulike na majina sana. Ikiwa jina lako limekufelisha kwa muda mrefu, leo hiyo roho ya kufeli ondoka kwenye hilo jina, ili jina lianze kupiga tu. Jina lianze kufanikiwa. Kuna aina ya majina ambao mpo nayo leo, yamewapa maisha ambao mpo nayo. Amen. Yamewapa hali ambazo mpo nazo. Tusipoteze muda kabisa, tukimbie kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu. Yes. Tuone majina ambavyo yanaweza kumfanikisha mtu na yakamfelisha mtu, ama majina yanaweza yakamuinua mtu na yakampa mtu vitu. Tukimbie kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura 12 mstari wa 2. Neno Mungu nasema, ndio, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Na kukubariki. Na kukubariki. Na kulikuza jina lako. Na kulikuza jina lako. Tunamwona Mungu anamwambia Ibrahim, nami nitafanyeje? Nitakubariki. Yes. Na baada ya kukubariki nitalikuza nini? Talikuza jina lako. Maanake kumbe jina limebeba ukuu wa mtu. Amen. Jina limebeba ukuu wa mtu. Maanake jina lako ndio lilobeba ukuu wako. Amen. Ukuu wako unatokana na jina ulilopewa. Ukuu wako unatokana na jina ulilonalo. Je, jina ulilonalo wewe limekupa ukuu gani hadi leo? Jina ulilonalo wewe leo limekupa heshima gani? Limekutambulishaje? Limekufanya ujulikanaje? Maanake kumbe jina limebeba ukuu ndani yake. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki, sitakubariki tu, na nitalikuza jina lako. Maana kumbe ukuu ule ambao maisha yako umeletwa na jina ulilolibeba. Mwambie jirani yako, kila ukuu unaotaka unasababishwa na jina ulilonalo. Ukuu wote ulionao utatambulishwa na jina ulilonalo. Sasa unatamani kuwa mtu mkuu, unatamani kuwa mtu fulani. Unayotamani jina ulilonalo linakusapoti kuwa vile, linaruhusu uwe namna ile, linakuruhusu uwe wa design hiyo. Manake kumbe kuna watu ambao tumefeli kwa sababu ya majina tulionayo. Amen. Yes. Kuna watu ambao tumeshindwa kwa sababu ya majina tulionayo. Majina yetu yametuzuia tusifike sehemu fulani. Yes. Tusipige hatua sehemu fulani. Yes. Tusiingie mahali fulani. Kwa tunasumbuka, tumekuwa ni watu ambao tunapambana sana, lakini majina yanatuzuia. Majina yanatukatalia. Majina yanatugomea. Nataka aliwaambie jina lako lipate ingia kwenye mafanikio ambayo Mungu alitaka uwepo nayo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki na nitalikuza jina lako. Maana yake kumbe ukuu wote unaotaka wewe upo ndani ya jina. Mafanikio yote unayotaka wewe yapo ndani ya jina. Maana yake jina litakuruhusu ingie na jina litakuchelewesha ama litakuzuia usiingie. Kuna wengine sio uchawi, majina tulionayo ndio yametuchelewesha. Hello. Kuna wengine sio uganga, majina tulionayo ndio yametuchelewesha. Je, jina lako wewe leo limekuchelewesha usiingie wapi? Limekuzuia usiingie wapi? Natamani leo kwa msaada utokao juu, Mungu akusaidie juu hilo jina kwa jina la Yesu. Ikiwa jina limekuchelewesha kwa muda mrefu, Mungu achilie msaada juu yako. Jina likupe nguvu ya kupenya kila mahali unapotaka kuingia kwa jina la Yesu. Amen. Yes. Sema, Baba yangu, nipe jina kuu lenye kubeba samani, lenye kunielezea na kunitambulisha mimi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo 16:11. Mwanzo 16 mstari wa 11 Biblia inasema. Mstari wa 11. Ndio. Na Mungu anasema. Maandiko yanasema. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba. Utazaa mwana wa kiume. Nawe utamuita jina lake Ishmaeli. Maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Kweli. Baada ya ajili kumkosea Sara, bibi yake alikuwa mlezi wake. Baada ya Ibrahim kukoswa mtoto kutoka kwa Sara, Sara akaruhusu Ibrahim kulala na nani? Na kijakazi wake Ajili, ili ajipatie mtoto kwake.
Baada ya Ajili kupata mtoto, Sara akawa duni mbele ya nani? Ya bwana wake. Baada ya Sara kuona amekuwa duni mbele ya bwana wake, akamfuata Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, umejipatia mtoto sawa kwa kijakazi wangu, nami ndiye niliyekupatia upate mtoto kwake. Wai, baada ya kupata mtoto umekuwa duni machoni pangu. Ibrahimu akamwambia Sara, nisikilize, naomba umtende utakavyo wewe Ajili, kwa maana bado yuko mikononi mwako. Sara akachukua maamuzi ya kumtesa nani? Ajili. Amemtesa Ajili, imefikia sehemu Ajili akakimbilia jangwani. Amekaa jangwani kule, kwenye jangwa kuna mateso, amepitia mateso, haoni maji, haoni chakula. Amekaa kule jangwani, imefikia sehemu amemlaza mtoto wake pembeni, asubirie tu uhai umtoke ili achane na yule mtoto. Ghafla malaika akamtokea. Baada ya kumtokea malaika, tunamwona malaika anampa jina la mtoto yule ambaye anatakiwa afanyeje? Azaliwe, awe naye. Anamwambia mtoto yule utakayemzaa utamwita nani? Ishmaeli. Afu anampa tafasiri ya jina lile, anampa maana ya jina lile, anampa umuhimu wa jina lile. Jina lile ambalo amepewa tunaona limebeba kuondolewa katika nini? Katika maumivu, kutolewa katika mateso. Tunamwona Mungu anatuma jina kwa nani? Kwa Ajili, jina ambalo litamuondoa kwenye mateso aliyopo nayo, kwenye maumivu aliyopo nayo. Kumbe jina ulilobeba linaweza kusababisha namna fulani uokovu kwenye maisha yako. Amen. Liza nikageuza historia yako kwenye maisha yako. Yes. Tunamwona Ajili kapewa jina na nani? Na malaika. Kapewa jina na Mungu. Mtoto utakayemzaa utamwita nani? Ishmaeli. Yes. Alafu tunaona kuna tafasiri na pale. Maana ili jina ni maana yake nini? Ni kwa sababu Ajili alikuwa anapitia uchungu na maumivu wakati akiwa jangwani. Ili Ajili asaidiwe, anatumiwa jina lenye msaada. Yes. Ili yobeba tafasiri ya kila ambacho anakipitia. Ndio. Kumbe jina linaweza kukusaidia sehemu fulani. Jina linaweza likakuokoa sehemu fulani. Jina linaweza likakupa kitu fulani kwenye maisha yako. Ajili anaumwa, Ajili anaumia, Ajili analia, anatumiwa jina litakalomsaidia kumpa kitu fulani, kumtoa kwenye maumivu, kumuingiza kwenye faraja. Yes. Kumtoa kwenye maumivu, kumuingiza kwenye kicheko. Kumbe jina linaweza likakusaidia wewe. Yes. Ukaingia sehemu fulani, ukapata kitu fulani, kikaondoka kitu fulani. Je, jina ulionalo wewe limekusaidia nini hata leo? Na jina uliobeba wewe leo limebeba tafasiri gani? Limebeba maana gani? Kumbe majina yamebeba maana na tafasiri zake. Yamebeba maana na tafasiri zake. Usimpe mtoto ovyo ovyo jina. Amen. Usimpe mtoto ovyo ovyo jina. Unaweza ukampa jina mtoto likawa ni chanzo chake cha kuharibikiwa, ukampa mtoto jina likawa ni chanzo chake cha mafanikio. Kuna aina ya majina ambayo tumepewa leo yametuzuia, yametuchelewesha, yameleta uharibifu kwenye maisha yetu. Je, jina lako wewe leo limeleta nini? Lina faida gani kwenye maisha yako? Natamani ikiwa kama kuna jina lako ambalo umepewa ambalo leo limekuwa ni mateso kwenye maisha yako, mbingu zikusaidie utoke kwenye hayo mateso kwa jina la Yesu. Msaada wa Mungu uje kwa ajili yako ili uligeuze jina lako hilo hilo ulionalo lipate nguvu ya kufika kule ambako unataka kufika. Yes. Sema Baba, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu. Sema jina langu. Ikiwa kuna mala, ikiwa kuna mala, limenizuia. Sema leo, lipate nguvu, lipate uweza, lipate nguvu, lipate uweza wa kupenya na kuingia mahali hapo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo chunguza aina ya jina ulionalo, alafu angalia na aina ya maisha ulionayo. Chunguza aina ya jina uliopewa, alafu angalia na aina ya kuenenda kwako jinsi kulivyo. Yes. Uangalie aina ya kutenda kwako jinsi kulivyo. Amen. Yes. Yeah. Hello. Mimi nilipookoka sikujua nini maana yake hiki kitu. Hello. Mimi nilipookoka, kanisa ambalo niliokokea, cha kwanza kabisa ili aniingize kwenye utumishi ilimpasa nibadilishe jina. Amen. Akaligeuza jina. So nisikie vizuri. Baada ya kunipa jina nikaanza kutembea kwenye neema ya Mungu. Kumbe jina linaweza likakuzuia usifanye na jina likakuruhusu ukafanya. Amen. Kwa kuna majina upo nayo leo yanakuzuia wewe usifanye. Yes. Na kuna jina ulipo nalo leo linakufanya wewe ufanye. Je, jina lako wewe leo limekufanya wewe uwe nani? Limekutambulishaje leo? Limekupa faida gani? Limekupeleka mahali papi? Sema leo kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna jina nimepewa mimi ila nichelewesha, sema leo kwa damu ya Yesu napindua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa jina langu limebeba laana, limebeba mikosi, limebeba balaa, sema leo kwa jina la Yesu naligeuza libebe baraka, libebe baraka, libebe baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tafakari wewe mwenyewe uliko hapa, tafakari. Upewe jina la shida. Amen. Jina la nini? Jina la shida. Maisha yako yatakuwaje? Binafsi tu maisha yako yatakuwaje? Upewe jina la tabu, maisha yako yatakuwaje? Hello. Manake kuna aina jina ulipo nalo leo
aidha ni la kwako ama jina la pili la kulisi, limeyafunga maisha yako usipige hatua, limekuzuia wewe usipenye, limekuzuia wewe usipate. Natamani leo ikiwa kuna jina umepewa limekuzuia, likuachia laka, upate jina lenye mafanikio kwenye maisha yako. Amen. Upate jina litakalokupatia vitu. Amen. Upate jina ambalo litakupatia msaada kwenye maisha yako. Amen. Kuna mtu ananielewa? Yes. Mwambie jirani yako, hebu angalia namna ya jina ulilonalo. Linakuruhusu kufika kule ambako unatakiwa wewe. Linakuruhusu kukanyaga kule ambako unataka wewe. Amen. Hello. Umepewa jina la mzee ambaye hakuwahi hata kumiliki baskeli. Amen. Yaani hakuwahi hata kumiliki baskeli. Ndio jina umepewa wewe. Unategemea maisha yako yatakuwaje wewe? Unategemea mahali yako itakuwaje wewe? Yaani unapambana kutoka kimaisha, lakini jina ulilobeba halikuwahi hata kumiliki baskeli. Halikuwahi kumiliki, na ndio umelibeba wewe leo. Unadhani jina hilo litakusaidiaje wewe? Litakupa nguvu gani wewe? Ikiwa mwenye jina yeye alishindwa kufanya kitu, kwa sababu jina la mtu ndio kitu halisia. Maana yake ukiitwa mateso, maana yake utaishi kwenye hayo mateso maisha yako yote. Hello. Umepewa jina la mtu ambaye hakuwahi hata kumiliki baskeli. Alafu huko mjini hapo unapambana kutengeneza maisha. Kila ukijaribu kufanya inashindikana. Issue jina lako lilolibeba. Je, aliwahi kufanya ambavyo unavifanya leo? Aliwahi kutenda namna ambavyo unataka kutenda wewe leo? Maana yake yeye alishindwa, wewe utatoboa. Nataka nikusaidie kwa msaada wa mbingu leo. Ikiwa ulipewa jina ambalo mwenye jina hilo hakuwahi kufanya kitu, mbingu zikusaidie leo. Amen. Jina hilo lipate msaada na nguvu ya kufanya mafanikio. Ukeuke zaidi ya yeye alivyofanya, maana yake uwe kinyume chake. Kama yeye alishindwa, wewe ufanikiwe leo. Kama yeye alianguka, wewe usianguke, uinuke ufanikiwe. Amen. Sema baba yangu. Ikiwa jina langu nililopewa imejifungamanisha na roho za uharibifu, sema leo kwa damu ya Yesu nalikomboa jina langu. Nalikomboa jina langu kwa damu ya Yesu. Hebu muulize jina lako, jina ulilonalo wewe, ila nani yako? Muulize. Ongea na huyo uliokaa naye hapo, muulize jina ulilonalo ni la nani yako, na kwenye maisha yake mtu huyo aliwahi kufanya nini? Hello. Usimwogope, muulize jina ulilobeba wewe ni la nani yako, na mwenye jina aliwahi kufanya nini kwenye maisha yake. Kuna mtu hapo unaolewa unaachika, kumbe ni yule bibi ambaye alikimbia ndoa karibia 7 kwenye maisha yake, na ndio jina umepewa hilo. Kwa hiyo laana na huo mkosi unakufuata kwenye ndoa. Nataka leo uvunje hilo jina lisiwe na nguvu tena kwenye maisha yako. Amen. Ili usimame wewe kama wewe. Yes. Utoboe wewe kama wewe. Ndio. Uende wewe kama wewe. Ndio. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naomba ukiri kwa kumaanisha. Amen. Amen. Kiri kwa kumaanisha, sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ikiwa nilipewa jina la mtu aliyeshindwa. Sema alikataa. Kwa damu ya Yesu. Namna ile aliyeshindwa yeye, sitashindwa mimi. Namna ile alipozuiliwa yeye, sitazuiliwa mimi. Namna ile alipocheleweshwa yeye, sitacheleweshwa mimi. Nakataa kwa damu ya Yesu. Sitatembea kama yeye alivyotembea. Sitakuwa kama yeye alivyokuwa. Kwa jina la Yesu. Sitaishi kama yeye alivyoishi. Nakataa. Amen. Hello. Amen. Kama ni leo mpige Yesu makofi ya shangwe. Yes. Ongeza makofi tena. Hello. Ukombozi uko hapa. Nisikilize tu. Ukombozi uko pamoja na wewe. Lazima upenye kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sio, nisikie vizuri. Sema kupenya nitapenya tu. Sema tu tena, kupenya nitapenya tu. Sema nitapenya tu. Narudia tena kukwambia kitu. Muulize jirani yako uliokaa naye, jina ulilonalo ni la nani yako? Anakuambiaje? La babu yake. Yule babu aliyekuwa na kilinge cha uganga, na ndio jina amepewa hilo. Unafikiria utakuwa nani? Utakuwa nani? Maana roho hizo zitakufuata tu, zitakutaka ufanye vile, zitakutaka uwe vile. Sema nakataa leo kwa jina la Yesu. Sema nakataa leo kwa jina la Yesu. Nakataa leo kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Hello. Ndio. Pewa jina la hivyo. Ukiangalia uliopewa jina lake alikuwa tasa. Amekufa hajawa na mtoto. Na wewe leo unateseka vile kutafuta mtoto. Unateseka vile. Hujui shida iko wapi. Umekunywa madawa, umefanya hivyo, hujui shida iko wapi. Jina, mwenye jina alizaa. Yes. Kafata sana mtoto, ndio jina umekubambika wewe hilo. Unadhani utatoboa? Unadhani utapenya? Au utapenya? Unahitaji msaada juu ya hilo jina ili uweze kupata kitu ambacho yule mwenye jina hakuwahi kupata. Uweze kumiliki kitu ambacho yule mwenye jina hakuwahi kumiliki. Sema nauita msaada wa mbingu juu yangu.
Sema nauita usaada wa mbingu juu yangu. Sema ushuke juu yangu leo, ulete utatuzi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hivi kuna mtu anaelewa kwa mali hapa? Hebu kama anaelewa mpige Yesu hata makofi ya kichokozi tu. Hata ya kinafiki tu, amen. Hello. Hata ya kinafiki tu upige tu hata kidogo hivi, mpigie Yesu. Kuna mtu anaelewa? Sema Yesu, ikiwa historia ya jina langu imebeba roho ya umaskini, imebeba roho ya madeni, imebeba roho ya utasa, imebeba roho ya kuachika, sema leo najitoa kwenye huo mtego. Najitoa kwenye huo mtego. Najitoa kwenye huo mtego. Najitoa kwenye huo mtego. Sema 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 najitoa leo. Najitoa leo kwa damu ya Yesu. Sema najitoa leo. Sema najitoa leo kwenye huo mtego. Najitoa leo kwa damu ya Yesu. Sema najitoa kwenye huo mtego. Natoka leo kwa damu ya Yesu. Huo mtego wa hilo jina natoka kwa jina la Yesu. Natoka leo. Najitoa leo. Najitoa leo. Najitoa leo. Najitoa leo kwa jina la Yesu. Mambo ukili kwa kumaanisha. Hello. Kuna mpenyo baada ya ibada hii. Sasa nisikia vizuri. Sasa nisikia vizuri. Jamani, nimekwambia mimi masomo yangu yanalenga kufungua watu tu, kukutoa kwenye vyanzo vya matatizo. Ngoja nikwambie, usidiri na tatizo, shughulika na chanzo cha tatizo. Tunafeli kwa sababu tunadiri na matatizo sana. Hatutafuti vyanzo viko wapi, hatutafuti kimeanzia wapi. Kwa nini liwe hili swala liwe hivi? Nini kilichosababisha liwe hivi? Tafuta kujua wapi kuna shida, usitafute kushindana na shida. Ukiua shida, elewa chanzo kikiwepo kitazalisha shida nyingine. Hello. Lakini ukikiondoa chanzo cha shida, na shida itaondoka, utaiona tena kwenye maisha yako. Sasa nisikia vizuri. Sema kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema leo ile nguvu ya utajiri iliyobebwa na jina langu, iliyozuiliwa kwa sababu ya jina nililopewa, nililolisi kwa mababu zangu, kwa mabibi zangu, kwa wajomba zangu, sema leo kwa damu ya Yesu najitenganisha, najitenganisha, najitenganisha kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, kuna watu wanapata virahisi kwa sababu wana majina. Hello. Angalia maisha leo. Watu wanaingia kwenye nafasi kwa sababu nini? Jina lishatengenezwa tayari. Jina lishabeba heshima tayari. Jina lishabeba ukuu tayari. Kwa unawaona watu wanaingia, issue sio wanaingia, issue majina yameshatengenezwa tayari. Ngoja nikwambie, ikiwa ndugu zako walishindwa kutengeneza hayo majina, simama wewe sasa hivi utengeneze hilo jina. Amen. Unapotengeneza si faida yako tu, manake elewa kuna kizazi nyuma chako ambacho kinakufuata, kitapita kupitia hilo jina. Sio, nisikie vizuri. Leo ukiangalia nafasi zimekuwa ni nafasi za majina. Kama huna jina upati kitu. Kama huna jina umiliki kitu. Kama una jina uingii sehemu fulani. Yaani kuna aina ya kazi unaitafuta wewe, wanakuja watu nyuma. Wewe una kila kitu ambacho kinakuruhusu kuingia kwenye hiyo kazi. Lakini wanakuja watu nyuma ambao wao hawana CV kama ulionayo wewe. Lakini kwa sababu tayari wana jina lenye kuwapa vitu, wanaingia kwenye hiyo nafasi, wanakaa, wewe wanakuacha vile vile. Sema nakataa leo. Sema tena nakataa. Sema tena nakataa. Sitasahaulika kwa sababu ya jina. Sitaachwa kwa sababu ya jina. Sitakimbiwa kwa sababu ya jina. Nakataa leo. Nakataa leo. Nakataa. Amen. Kwa kumaanisha ndio ni faida ya maisha yako. Yes. Ni kwa ajili yako wewe. Ndio. Hata kama ukipenya umepenya wewe. Amen. Amen. Hello. Yes. Sema ikiwa kuna mala, nimezuiliwa kwa sababu ya jina langu. Sema leo kwa damu ya Yesu nafaa ukuu, nafaa uweza, nafaa nguvu kwenye jina langu. Mimi nitapata, mimi nitamiliki, mimi nitajenga, mimi nitajenga, mimi nitajenga, nitafanya biashara kwa jina la Yesu. Ikiwa mwenye jina nililolibeba hakuwahi kufanya kitu, hakuwahi kufanya kitu, mimi nakataa kuishi kama yeye. Mimi nitafanya, mimi nitajenga, mimi nitamiliki kwa damu ya Yesu. Mimi nitakuwa kama Mungu alivyotaka. Mimi nitaishi kama Mungu alivyotaka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu napokea jina, jina lenye ukuu, jina lenye heshima, jina lenye heshima nalipokea leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen. Sema napokea jina leo. Napokea jina leo. Sema tena napokea jina leo. Napokea jina leo. Sema tena napokea jina leo. Napokea jina leo.